Shughuli za kibiashara katika eneo la Kikopey zilisitishwa kwa muda kufuatia mafuriko yaliyoshuhudiwa usiku kucha. Maduka mengi yalikuwa yamejaa maji huku barabara nazo zikiwa hazipitiki. Mkuu wa kitengo cha kusimamia majanga na dharura katika kaunti hiyo Anjenga amewataka wakazi wawe watulivu huku serikali ya kaunti kitafuta suluhu. Kwa hivyo sasa tuko na experts hapa kutoka kaunti wameandamana na Wizara ya Disaster Management ndio waweze kujua kabisa venye hili janga halitapatikana tena. Kwa sasa shughuli za kuzibua mitaro ya majitaka inaendelea ili kupunguza athari za mafuriko hayo. Kulitokea mambo ya ajabu jana kwa sababu mvua ilinyesha sana hata ikajaza kila mahali kukawa kama ziwa. Hii maji imetuaffect sana, hata biashara zetu tujafungua kutoka jana, maji imekuja imejaa kwa duka. Sasa duka yangu iko pale hivyo. Tunaomba serikali iingilie kati ituletee wataalamu waweza kufungua hii maji iende rek. Kwingineko katika kaunti ya Kisumu, takriban familia 50 zililazimika kulala kwenye kijibaridi baada ya maji ya mto Arigu kusomba makazi yao kufuatia mto huo kuvunja kingo zake. Sehemu zilizoathirika pakubwa ni Dago, Kapuothe na Nyamasaria. Saa hii maji iliingia kwa kila boma. Kwanza mimi naongea nyumba yangu mattress, sijui naenda kulala wapi. Leo nimeona na macho yangu na government aingilie, waangalie kwa manani hii maji itengenezwe. Na hii kitu ishe milele na milele daima. Wanafunzi wengi walilazimika kusalia nyumbani kutokana na hali hiyo, huku walioathirika wakiomba serikali iwatafutie suluhu ya kudumu. Hata shule imekuwa na maji, watoto wawezi soma, hata walirudi nini nyumbani. Lakini saa hii vile naona dalili ya mvua, kama ikinyesa itakuwa wasi. Sisi kama watu wadogo tuko na shida. Hata leo watoto wamekuja wameenda nyumbani hawasomi na ni wakati wa mtihani. Busara Naman, K24 Weekend.